Wengineko, maafisa watatu wa serikali ya kaunti ya Homabay wamefikishwa mbele ya mahakama ya Kisii kwa tuhuma za ufisadi. Maafisa hao ni miongoni mwa watu 11 ambao wamekuwa kisako na maafisa kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini ESCC. Japo walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi Nathan Shundu, Mary Wasonga, Chris Vincent Agi na Kefa Jabuya wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 na mdhamini wa kiasi sawia na hicho. Aidha waliamuriwa kusalimisha vyeti vyao vya usafiri mahakamani. Hakimu pia ameamuru kukamatwa kwa washukiwa wengine 6 ambao hawakufika mbele ya mahakama. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tena tarehe 20 mwezi Januari mwakani. We have the third, fourth, the first, third, and fourth.